Wanakijiji hawa wakiwa na ghadhabu kali waliamua kuandamana ili kusimamisha shughuli nzima za unyakuzi wa ardhi yao kutoka mikononi mwa kanisa la Kimethodist. Kulingana na msemaji wa Wajomvu Ahmad Kombo Ahmad, wamenyang'anywa zaidi ya ekari 153 huku wakizibiwa njia na sehemu za maziara kwa ajili ya kuzika watu wao. Kila mtu ana bara kwao. Kuna mtu akifa hapa atapelekwa mahali fulani. Mtu akifa hapa atapelekwa mahali fulani. Mjomvu akifa atazikwa hapa hapa. Mjomvu anategemea ploti, hana shamba. Mmetuzibia njia ya kwenda kuvua, na hiyo ndio njia zetu. Kuna vivuko, mmezuia njia ya kwenda kuzika, hiyo ndio njia zetu. Makaburi yetu mnayafinika ya zamani, mnataka pia kutufungia njia ya kuingia ndani ya mji? Haiwezekani. Natoa warning kwa Wameru wenyewe, wasifiri tumelala usingizi hapa, bado tuko macho. Wameenda mpaka ploti zetu zile sehemu nyingine tuwa maninoni makwafara, zina title pia wanazichukua, na tunaona sisi ni wanyonge. Lakini sisi wanyonge mpaka kule ndino mitwaje kwa fara, kuna makaburi yetu ambayo tunaita makaburi makuu ya zamani ya babu zetu na babu zetu wao. Hatuwezi kuacha haki yetu kabisa. Na sisi watu wa Mombasa kwa jumla, watu wa Mombasa hawana shida na maploti. Isipokuwa sasa wao kutoka bara ndio tuanzia fujo la maploti wa Meru hapa. Lakini wahakikishe hawataishi hapa. Makabiliano pia yalishuhudiwa baada ya wanakijiji na maafisa wa polisi baada ya kutaka amri ya koti kufuatwa na kusitishwa kwa shughuli zote mara moja. Taasisi zote zinazohusika zishughulikie ardhi yetu. Tumepeleka malalamishi kwa National Land Commission tangu mwaka jana mpaka leo wamelalia hiyo issue. Kuna issue ya stop court order hapa. Pia OCS amekataa kusign. Kwa hivyo tunaomba taasisi na husika ziangalie habari. Ipoa kila moja waangalie hii shughuli, kwa nini kunakuwa hivi? Kwa nini kunakuwa na heavy police presence hapa kwa wiki tatu? Polisi wanakuja hapa na malori na kuja kutuharas, na malori na hooligans. Vijana wanakuja kupigwa hapa bure. Kwa nini tunakuja kuchokoza hapa Jomvu kwa hali hii? Kwa hivyo sisi hatutakubali, na sisi pia tutarespond. Ninakuja hapa kama ni aba kina mama. Sisi kina mama tunapata tabu, nyumba zetu ni ndogo. Hatupati nafasi. Mtu akioa waka nyumbani na mama yako na baba yako. Vivenda tuko navyo pale tele. Wao kwa nini wameshindwa kutudhulumu? Sisi tukisema twenda Meru, tutapawa viwanda? Eh? Ama watakwenda tukatia nafasi na nyinyi ndio ni mjenge hapa mpate nafasi mkae na watoto wenu. Kwa hivyo sisi dhulma hatutaki. Tunataka vile ambavyo tuishi. Tushirikiane. Hatutaki kuletwa Meru kutoka huko wakaja kututawala hapa. Hatutaki kuletwa polisi watoto wako mtaani hapa venda tiwa ndani. Alafu watu kula guna la bangi pawa peleke ndani waseme wameshikwa na bangi. Ni haki ya watoto kisamu kufanywa hivi. Hii tinga iko nyuma hapa, kotoda asema isimame operation zote ambazo zinaendelea hapa. Lakini ni sadifa na masikitiko kwamba idara ya polisi imekataa kuheshimu kotoda. Hospidia amepelekwa kotoda amekataa kureceive. OCS amepelekwa kotoda amekataa kureceive. Amesema ameiona imetosheleza, lakini maajabu ni kuwa kazi bado inaendelea. Hii ni dhulma inafanywa na polisi ambao wako kwenye madaraka wa kulinda sheria. Wao ndio ambao wanavunja sheria. Idara husika zimeshtumiwa kwa kulikalia kimya swala hili, kwani mvutano huu umekuwa muda mrefu na visa vya ardhi pwani kwa jumla vimeota mizizi. Ni dhahiri shahidi kwamba mkoko umealika maua. Hivyo ipoaje serikali kupitia Wizara ya Ardhi na Makao kuhakikisha mzozo huu umetatuliwa katika eneo hili la Jomvu Kuu. Nikiripotia runinga Tawala kutoka Jomvu Kuu, mimi ni Ridwan Juma.